Naam, karibu sana katika mwendelezo wetu wa lectures za C++ programming language kwenye upande wa function, na leo tutaendelea na lecture number 10 ambapo tutazungumzia kuhusu recursive function. So kabla ya kuelewa nini recursive function, labda tujue introduction ya recursion. Recursion ni nini? Recursion ni mbinu ama tabia, technique ambapo function inajiita yenyewe, inajicall itself ili kutatua tatizo. Recursion ni pale ambapo function inajicall itself ili kutatua tatizo. Lakini recursive function ni ile function ambayo inajiita yenyewe, inajicall itself. Ni ile function ambayo inajiita yenyewe. Kwa mfano tuna function labda void function ambayo haina parameter. Tukifungua mabano, ikiwa ndani ya mabano humu, tuka call function hii ambayo itaitwa fun. Kwa hiyo tunaona kwamba function hii ni sawa na hii function ambayo tumecall. Sasa tumecall function itself, hii ndio tunaita recursion. Recursion maana yake ni ile technique ambayo tunaicall function itself kwenye hii body yake. Hii ndio function void ambayo jina lake inaitwa fun. So tumecall function ambayo inaitwa fun kwenye body yake. So hii calling itself ndio tunaita recursion, lakini function yenyewe ambayo imekuwa called itself ndio inaitwa recursive function. So labda tuangalie mfano mwingine. For example here, tukiangalia hapa tuna function ambayo ni void hello, function ambayo inaitwa hello. Ndani ya body tuna cout hello world, lakini tukiingia kwenye main function ya hello ipo hapa. Function ya hello imekuwa called kwenye main function na sio kwenye function yenyewe. Function yenyewe ni void hello, ambapo ndani yake hakuna function, haikuwa called hii function. So hapa hello sio recursion, sio recursive function. Lakini tukiangalia mfano wa mbele kwenye void hello, tukifungua kwenye mabano, ndani ya hii function ya hello tumecall hello, maana yake tumecall function itself. Na technique ama hii tabia ya hii kucall function itself kwenye body yake ndio tunaita recursion, lakini function yenyewe ambayo imekuwa called itself ndio tunaita recursive function. Tukicall kwenye function tofauti na function yenyewe haitoitwa recursion, lazima tu call kwenye function itself kama tunavyoona. Kwa hivyo hapa sio recursion kwa sababu imekuwa called kwenye function nyingine kabisa na sio void hello, lakini hapa ni recursion kwenye function hii. Kwa sababu gani? Tumecall hello kwenye hello function ambayo inaitwa hello. So technique ya kucall function itself ni recursion, na function yenyewe ambayo tumecall itself ndio tunaita recursive function. So labda tuone mfano kwanza wa kodi ambayo itakuwa na recursion, kitu gani kinatokezea. So program hii tuki compile na kurun, kitakachotokezea ni hiki hapa. Tutaona infinity itakuwa na infinity ya hello world. Kwa nini tuwe na infinity ya hello world?
Kitu gani kimesababisha? So let us explain the working of this code. Programu yetu baada ya compilation ya kusoma mstari baada ya mstari ya programu mzima, during running of programu yetu itaanzia kwenye main function na kucall function ambayo inaitwa hello. Kwa hiyo tukicall function ambayo inaitwa hello, function ambayo inaitwa hello ipo hapa. Tukiingia ndani ya mabano tuta see out hello world. Ita see out, ita display hello world. Lakini tukienda chini kuna hello, maana yake tumecall function itself kwenye function yenyewe. Kwa hiyo itarudi tena, ita call hello. Kwa hiyo itarudi tena kwenye mbabano, ita see out hello world, itaonesha tena say hello world. Kija chini kutakuwa na function itself, kwa hiyo ina call tena hello. Kwa hiyo tutafungua tena mabano hello world. Kwa hiyo itakuwa inajirepeat infinity, ndio recursion. Maana yake tuna call function itself, lakini function yenyewe ambayo tunai call itself ndio tunaita recursive function. Sasa hapa program itakuwa inaendelea infinity, itakuwa inaendelea at infinity loop, itakuwa inajirepeat at infinity kama tunavyoona hello world inaenda mpaka haina mwisho. Sasa wataalamu wa C++ programming language wakatengeneza formula ambayo itatatua tatizo hili la kuwa na infinity repetition ili iweze kutumika vizuri. Wakaja na syntax ambayo ni kwa ajili ya recursion. Syntax hii ina component mbili kuu, ina base case na ina recursive case. Recursive case ni ile ambayo inajirepeat kama hapa. Recursive case ni hiki ambacho tunakuja kukicall, ambacho kinakuja kurepeat. Lakini base case ni ile condition ambayo inakuja kustop ile program isiwe inaendelea tu kila muda, inakuwa inajirepeat, yani inakuwa haina mwisho. Lakini base case inakuja ku terminate the program, to stop recursion, yani inakuja kuweka kikomo kwamba program iishie hapo. Recursive case ni ile hatua ambayo inakuwa inajirudia rudia. Recursive case tutaona kwenye mfano wa program recursive case ndio kitu gani. So let us see the syntax ambayo imetengenezwa na wataalamu wa C++ ambayo itatumika kwenye recursion ili program yetu iwe na kikomo na iweze kurepeat kadiri tunavyohitaji. So tuna return type function, declaration ya kawaida function, lakini tukifungua mabano tuna if block ambayo itact kama ni base case, kikomo chetu if block. Kwa hiyo ndani ya mabano kwenye if tutakuwa na ile termination condition. Tukifungua mabano tutakuwa na return some value, then else tukifungua mabano return function ambapo modified parameters tafunga bano, ambayo hii inaitwa recursive case. Kwa hiyo kwenye recursion yoyote tutakuwa na component mbili, base case na recursive case. So labda tuangalie mfano wa program ambayo imetumika recursion. Program hii ni common ya kutafuta factorial of number. Factorial ndio kitu gani? Labda tuelezee kwanza concept ya factorial ndio kitu gani. Factorial of number, labda ukaambiwa find 5 factorial ndio kitu gani? Manake tuna times number yenyewe tunarudi mpaka moja, tuna times 5 times 4, then tunakuja nyuma yake kuna 3 times 3, nyuma ya 3 ni 2, kwa hiyo tuna times 2 mpaka tunafikia moja. Tukitaka 4 factorial manake tunachukua hiyo namba tunazidisha na nyuma yake mpaka tunafikia moja, kwa hiyo itakuwa ni 4
times 3 times 2, then we finish with times 1. So generally for n factorial, maana yake tunachukua hiyo namba n tunazidisha na nyuma yake n minus 1, tunaendelea nyuma yake, tunaendelea mpaka tunaenda kuzidisha 1, ambapo mwisho wa namba hii ama kikomo ndio base case yetu, termination condition. Tutaiona vizuri kwenye program yetu. Program ni ndefu, kwa hiyo tuna simplify concept yake. So ikiwa utaangalia vizuri ni kwamba tukitafuta 5 factorial, maana yake ni kuitimes hiyo 5 na factorial ya nyuma yake, sababu 4 factorial ndio hii 4 times 3 times 2 times 1. Hii 4 times 3 times 2 times 1 yote ni 4 factorial. So 5 factorial ni kuchukua 5 times factorial ya namba ya nyuma yake. Kwa generally for n factorial itakuwa ni n times n minus 1 factorial. Kitaka n minus 1 factorial, maana yake ni kuchukua hiyo n minus 1 times ya nyuma yake factorial, n minus 2 factorial. So generally factorial of n is equal to n times factorial of n minus 1. Kitaka factorial ya namba, maana yake ni kuchukua ile namba ukaizidishia na factorial ya namba ya nyuma yake. Hiyo ndio concept ya factorial. So let us go to our program ambayo inatumika ku find the factorial of number. Tuta apply